כן. אני ואימא שלי תושב רואיני, יש המון, יש איתי סניה פרס, יש. מתגי סם סגי, אקווי גצגי גני, מתגי סם גם סגי לא יום גבוה של תול גומסי. וכמעני סגוקו לא הוקוצה ופנאו, ותומי דצי נמיתו לא בגו לא, אגה איתר ימי שיובה גאה צ'גי נשרו, גאה צ'גי עתבית, וסגובית, kita program ni sam ki gani sigi gap kai angkut mama angkut ko go go bok masi ikon life sai Yes, atau kini saya bamba yes. Ingat ke lagi ni oleh bayu sesai. Yeah, mesti kita oleh Allah bayu cuba Allah kami mahu sebagai guna link. Sebagai kalau kita sebagai program ini kira kira ni nampol. Agar kini saya bamba kait kita bawa kita simet. Mata kita umfit tu, agar kita umfit simet tak ini. Thank you.
karibuni sana wageni. Tigesame kilo yung mati iga sa tugo na gini olabo kita tulong gesa ang kapsa kilo yung gipwa. Sa kabit ko sa yung program. Ibi te tayin yung. Gesa ang kapsa ang kapsa ngine tapke ga iga yung gilaga ko sa it. Yes, sa kagara gesa ang program. Iga sa tayin ang lalo sa. Gesa ang kapsa kilo yung. Kaya ko insight taman na wagos ko lito to magito program. Ako ko yung program ni gito day. Ye sang gap sang amire ta ke lo ye oto vas tu gono ko ke vas ko bit ke ta program vas to adogo vas to tu kuche mbele ke dogo yes kale lago tu lu patai lago o patai tu amuke tu amuke watoto tu amuke watoto yes ye sapte ti lago ngat ti lago ro. Yes, watoto wote, tupangi laini mzuri. Yes, yes, hapo, hapo, hapa, hapa. Watoto wote. Yes. Uwe, imesema watoto wote. Yes, tukuje, tukuje, tupangi laini, panga laini, panga laini. Yes, DJ. Ebu, nitaftie skito, skito, skito. Yes. Tupake laini mzuri. Hii sherehe ni yetu. Hii sherehe si ya kina mama leo. Yes. Yes. Skido, skido, skido. Yes. Umepata? Watoto ye? Watoto wa? Watoto ye? Siski sauti. Watoto ye? Watoto wa? Watoto ye? Asante sana tusimame hivyo. Yes, karibuni sana wageni. Utoka team taik. Karibuni sana. Utiwa chige ngechiroki nyawa metuyo. Yes, abotele miteasha. Please. Washini wata echo kago ngechile lo karibuni sana. Karibuni sana wageni. Sio wifi ni direct. Simu direct. Yes, picha umepata. Kama yako iko na wifi. Yes, skido, skido, skido. Yes. Yes, skido, skido, skido. Yes, doko tu watoto, doko tu. Thank you.
matoto eh kota kita tu yun sige tau ka merga wakta yun natul sige natul yes amba wako kwa kifuli isonge hivi yes nani laidu mzuri laidu mzuri yes hapo sasa thank you DJ. Kwa event kiasi nitakupigia. Kiasi ni kwa event nitakupigia. Yes, asante sana. Thank you. Yes, sasa tunashindana. Ipo bado tu. Utaki na ugulo. Lenda agenge ndogoi. Lenda agenge ndogoi. Agenge, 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 agenge. Yes, tunashindana sasa. Ndio hii zawadi sasa yenye niko nayo. Laini. Lenda agenge na boy. Patu zunge, soka soka, peinato. Peinato inoto ajilakwe. Kuja hapa. Yo yo. Yes, peinato, peinato. Iro, to uchile gini, ya. As. Mata ginakte let kidogo. Mata ginakte let kidogo, sige tabu. Tunashindana sasa sawa? Yeah. Mwenye atachukua dance dapea shilingi ngapi? 200, si ndio? Yeah, 200 sasa. Yes, DJ uko na song yake ndako. Kili tunda. Itoa. Yes. Usisha kitu kwa nwata ni soro la buko. Buko. Yes. Ni kushindana sasa. Wewe siongi wewe. Yes, yes, DJ, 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 shigilia, shigilia. Yes, uyu. Uyu tuende tukai chini. Sebab lagu ini. Apa tuan? Apa tuan? Apa botong macam ni? Botong mana? Kamu? Yes. Tahu nak botong, nak botong nak. DJ, tuan dah ibu? Yes, DJ. Yes, DJ. DJ, DJ. Ha? Asingnya nak kita tu main apa? Kita pun,
Yes, Vito mwenye kine. Yes. DJ, twende kasi DJ. Yes, DJ. Ay, kange mom nyo BTS kwa kipige nito. As Vito mwenye, Vito mwenye nyo. Yes. Akakwenge, Vito mwenye. Vito mwenye. Line mzuri. Ila mtu aonekane. DJ. Yo, the Simpsons song. Abi ndio wewe kwa jamii. Okay, I am ready. As go think of the lay boy, you will let the law. We let up. Go think of the lay boy. As then I do a command of Refu, a man with daughter of Buja Bele. Yes, as got a kinatagoli. Yes, acquired the full of our church, you see. So, I'm going to get out maybe to make it a caro go at Tarigas. Yes, to song it, the pen in a passy. Go take it, take no bullet. Don't know who asked. Beat away there. Yes, sit out of bed. Yes, sit out of bed. As DJ Tore Gassi. Yes. Yes. As I'm going to go buy you for qualifying or go away. I'm going to get like a mother, Rev. Yes, yeah, I'm going to take it again. Turn the belly, turn the belly, you know, Sunk a Juma. Yes, one dance, I'm going to get. I'll tell you. Turn the gas in DJ. Go out of. Yes, DJ, yes, no. We are you. Ask Tigati, DJ. Yes, put your belly. Yes, Carol, my dad, be very good. As Katina in the Valletto. Yes, DJ. Bye, good job, Bele. Apo sasa. DJ. Yes, DJ. And a Bele. But it's only so much. Yes, what I can add to it? DJ. Yes, now good. Yes, as tell it to Pai Chini. Oh, as Unabu, you will. Lady Missouri. Mommy, you're good. Yes, Soka Kapsa was as a Tawana.
Vota que nada culo. Siento un space at you. Space. Yes. Ahorita llegamos aquí, tengo mayo. Se va a pegar en YouTube. Yes, aquí yo. A su pinche wey, ¿qué hago? Así mulito, bota tú ni mulegué. Así mulito, bota tú ni mulegué. Amo un malen alia top Jehova. Amo un malen alia top Jehova. Ajá. Acuérdate, pero wey, voto muy feo. Voto muy cañón. Ajá. Ok, venga, DJ. Line Missouri. Yes. Line Missouri. Yes, DJ. Miembre, digit yo. Miembre, cote digit yo. Kira yun, me gerge. Kira yun, me gerge. DJ, pues se va mal a Guadi. Págamelo, págamelo, Dios. Line Missouri. ¿Qué? Yes, te parto eso que creo. Parto eso que. Yes, mira, hago yo yoga para terminar. A mí yo voy a ganar, me da tío, le busco tu money, con busco man, y busco tu money, mamá. Yes, o ya te sé. ¿Tiene DJ? Yes, DJ. ¿Cómo te pongo yo? ¿Viste muy bien? ¿Viste muy bien? ¿Viste muy bien? Yes. Agnanimi. Kagira varal. As. Laini Missouri. Obeta yo ajube ke jeju. Laini Missouri. Yes. Dice. Yani yani tundo. Kimi kimi yani yani tundo. Onge ure. Yes, yes, yes. Una nanimi. Ah. Kagira yo ajube. Pelas mo So, I'm going to get here on Cindy. Esta parte. Mr. Caribbean. We want you to tag you. Dynamic with the lead. Yes, DJ. DJ. Yes. Une. Pito pongo en une hasta mi que le goto para testar deus para hasta mi que le goto para testar hasta mi que le goto para testar hasta mi que le goto para testar dice duit vale tu ane de niño mo dice Yes, une. Ata bi kelen ngok ko to mo. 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 Biche. Biche tay do na ga batu bino. Kara. Hago me piñe si langue con ellos. Hago me piñe si langue de bumbuch. Hago me piñe si langue de bunega ya. Magin diga la respuesta. Ándale, dice chiquilla. Aquí no hay tipo de poder. ¿Cómo está ahí?
so far there is even ogolo. Uya magere wasasi. Opa otono thank you. Yes. Ah, aku get boy. Thank you. Aku get tell you. Yes. You will. Ha. Ibe jini wa DJ. DJ Shiglia. Ata vi kele mbopo tumwe. Ata vi kele mbopo tumwe. Mungie biatu ban. Wata vi mungie biatu. Uya hivi kwe atisi. Yes, kabar tak? Semua bersumpah di radio. DJ. Yes, DJ. DJ. Yes, tak biju tak jue. Oh wow. Tak biju orang. Mereka lihat tu pun lagi. Eh? As. Betul ni ni. Betul ni. Ikan itu jauh lebih jauh. Betul dia tu ya. Sai. Oh? Yes. Nyoba ruang orang mana menemuang amui. Ah, kemas tadi. Beli balik tu. Eh, you know, you balik tu. Wah, yes, what was that? Yes, mita sama lekang kok asal teman, ayo kita take gay gay. Une, DJ, yes, pasta wih, DJ kini wih, DJ, komo, yes, DJ wih, une wih. Yes, Sana Sana, thank you, DJ. Yes, I'm going to go back.
Bendu tabrani kitemat. Ana de BC sing abi to. Jo. Yes, sampe jo kok kange iki. Iki kok ngalah Inggris. Guru guru. Jo kok nyotai. Yo kito mabu go. Yes. Wabi mabu dia gogo. Eh. Yes, yes, DJ. Apa dah ada yang tunggu ni? Kau melihat tunggu ni? Foto map itu. Ya? Apa kenal kira sata? Yes, kau. Up. Alu foto map. Foto up. The food was delicious. Was delicious. Hey! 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 Yes. Can the food? The food was delicious. Say, what did you The food was delicious. What did my baby go go? Yes. Go go in Qatar, go go. Qatar. Yes, ya tuh lihat lagi itu. Oh, yeah, Lord, forgive me.
Thank you.
Yes, bado tuharakishe kidogo. Check. DJ. Let's take you there. Kito usama. Watch. Yes. Hige na. Hige ni biche mi olibaba oli. Hige na wapsa. Una wangoja. Background music DJ. Yes, bado tuharakishe kidogo. Check.
Happy birthday, princess. Get to my name. Of all your birthday wishes come true. Happy birthday. Yes, mommy, I'm the mama. I put to a book as I said, the mama. I get your name, never away below. Yes, but think of the day, Mama, you don't know. Yes, but think of the day, you know, but today, you don't know. But if you knew, you know, you were a boy, you know. Yes, okay, get it. Okay, get it. Yes. Yes, okay, get it. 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 Woman. Send up with the one for Racy. Yes, I can remember Tom again. But why are you new? Who gets to blame you then? Yes, I'll give my time again. Song a baby. Oh, why are you not? Yes, don't know. Yes. DJ, you know, give your song. Happy birthday, princess. Get to my name. Of all your birthday wishes come true. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. This is the Tumba Melly. Happy birthday to you. This is the Tumba Melly. Happy birthday to you. Yes, my family, I'm going to get to get with you. Happy birthday.
Happy birthday.
Celebration keeps you many happy memories. Happy birthday to you. Wishing you the biggest slice of happy today. Kale Anti Nancy Trillo. Happy birthday. Precious Setuma. Kale Anti Haiti Sile. Happy birthday. Precious Setuma. Kale Anti. Happy birthday, happy birthday to you. Precious September, Mary, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Precious September, Mary, happy birthday to you. Precious September, Mary, happy birthday to you. Hey, I hope you are Nandi Kanji today and the year ahead is full of many blessings. Kale Dadis, Toba Tomanis, happy birthday, precious Setuma. Kale Smehi. Yes, to take this lady Billy Sasa, see how Mongo way Grace Kitongon, Konyan and me, open a garage for it. Whom I have made your lament here. Yes, get a black way, wrong. Yes, I have a lady again, you must it. So go and carry it to get it. Together, yes. Yes, ngro basta. Uye basta. Basta basta imangwe bijango. Yes, line billi. Yes. Thank you.
Karibuni sana, thank you. Yes. Mko wapi? Yes, nga suma. Yes, what? Tukuja upande huu? Watoto tukuja upande huu? Opao tukuja. Opao kumasi? Tukuja? Opao? Watoto wako wapi? Lady Macha, watoto wako wapi? Yes. Hao ni friends wao. Kutengeneza line moja. Agirometo liye. Yes, DJ. The song of Happy Birthday. Yes, watu wa simu tafadhali. Kongoi.
Kongoi ngebire usu kwa hizuko mayi mdai. Agoga koge tachi kwa kamera. So mtai itogu. Itogu ibire vicha. Yes. Kaso mkosa ngamgire tapke. Yes. Yes. Amu tega ni terara ngamsa. Yes, I am not. Ole pole. To give up the party day. Yes. Happy birthday, princess. Get to my menu. Of all your party day wishes. Come through. Happy birthday. Happy birthday to you, wishing you the biggest slice of happy today. Hello, auntie, Nancy, Terry,
Happy birthday to you, precious!
Yes. Wale ambao wamefaa kofia tupige picha na Ash. Precious. Yes, give me picha it. Yes, ati sasa ungeachiwa tibet nye. Ungeachiwa tibet. Yes, tumwambie happy birthday. Hebu tumwambie happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Asante sana, thank you. Mungwe, mungwe. Ndiye tumwona nyo. Tukai chini. Tukai sasa unge sabao tena. Yes. Gotigi rago le inamke umu. Taigo lo. Shikilia mkune yako bele. Rudisha. Angusha. Bele. Rudisha. Angusha. Kaka sende sabi kako le ha. Kani nga ango tati pege celebrate ni. Salgu gini se chao. Kigo kira rago gini se chao. Gwatai. Iwegu. Ipefe, amu di ilet ngego met kerani, kuboy. Amu deti lignye pesaw. Gwatai. Iwegu. Ipefe. Asan pesana, thank you, Mbro Pastor. Yo, your tweet. Your tweet is fine. Pastor, karibu. Your tweet is fine. Acap kota ke chupavan bagahi. Atmam. Acap sih kalau pas terhubung dengan kalian ni nuaj, buat saya program di kita ini. Thank you. Bana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu wa mbingu na nchi, tuko mbele zako wakati huu. Tukikushukuru kwa sababu ya nafasi hii ya kipekee umetupatia ili tukaweza macho yetu yakaweza kuona matendo yako makuu. Asante Baba kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo ni siku ya shukrani kwa sababu ya matendo yako na uaminifu wako. Baba wetu, tunapoanza kulayasikia leo, tunajikabidhi mbele zako tukikuomba ili utuongoze, utuwezeshe kwa kila jambo, ewe Mwenyezi Mungu. Baba wetu, tutakapofika mwisho wa sherehe hii, tutazidi kukushukuru na kuinua jina lako. Maana hili ni ombi letu kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba na kushukuru. Amen. Yes, asante sana. Wapi makofi ya pasta? Bele, rudisha, angusha. Bele, rudisha, angusha. Ama je soal naya mune, sekujur lagu sebul T, aku jor lagu ne, E, aku bete gelas itu tata, agenge, sampai tiga tahun ni uli, as orang osisio mau ramah dengan masa, soro aku ne sekujur T, aku jor E, aku bete gelas tata, as tiga tahun ni lupa tay, iwe bu, ipete, wata, iwe bu, debara, yesi. Rules and regulations. Mami so lenga ga gerena asiete mguli soro. Kano kuto spi umasi. Watai. Iwegu. Itete. Watai. Iwegu. Itete. Watai. Iwegu. Watai. Yusi. Kagerdevi. Yes. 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 Grobam. Grobam. Watai. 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 Yes, karibu sana mbele.
Oye, mala sauti, ya baba, yo baba. Yo la escucho, yo baba, yo. Háganalo, póname al micrófono, ¿sabes? Yes, y le dije que mi América, a mí tiene un ángulo, yo también que le pongo eso. A mí te quito mal y le, I love you so much. I love you so much. Thank you, como es, como es. Yes. A mí se quitó muy bien, quitó mal niño, porque casi mucho de bomba, y mi tolima USA, que era un jumpe, sasaba, es la vitesha muy ingresa, que es un jumpe. Se me convite en el pasta, carico. Yo sigo en español, en lo vindo. Y es pasta que me se me acompa, escuché, usted pe neno, con fupi. Yo programo y me tele, con ansia neno, y la chamo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wale wote ambao wamekuja katika sherehe ya leo. Mko salama? Mko sawa? Basi nami niko sawa katika Bwana. Jina langu ni Mchungaji Kefas Sibe. Ninasimama hapa kwa niaba ya mchungaji wa AIC Kaptagunyo, Pastor Jemima Kefas. Angekuwa pamoja nasi lakini kuna shughuli ilimpata kanituma nikaweza kukuja hapa siku ya leo ili tukaweza kujumuika pamoja. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, siku ambayo ni ya kipekee, siku ambayo wengi wetu hatujaona kama leo. Ama namna gani? Eh? Yes. Huwa tunafanya happy birthday lakini sio kama ya leo, si ndio? Ya hii ni siku ya pekee Bwana ameandaa na nitachukua muda kidogo tu kushiriki neno. Unajua Mungu anapofanya kitu katikati ya watu wake. Neno lake linatuhimiza kuwa tufungue macho na tuone kwa sababu hakuna kitu kinafanyika tu. Mungu anapofanya maneno anafanya kwa sababu. Kwa hivyo nimeambiwa kuwa tuko kwa Chumbek. Si ndio? Tuko kwa Chumbek, tuko kwa wazungu. So nitaniruhusu nitatumia lugha ya Kizungu kusoma alafu tutaendelea vizuri. Nataka tuangalie neno katika Zaburi 111. Nitasoma some few verses katika hiyo saburi. Neno la kutuhimiza, neno la kutukumbusha kuhusu Mungu wetu ambaye tunamtumainia. Mungu wetu ambaye wazazi, gogo pamoja na agui wameweza kumpatia nafasi ya kwanza katika sherehe hii. Neno la Mungu linasema, praise the Lord, I will extol the Lord with all my heart. In the council of the upright and in the assembly. Mwandishi wa Zaburi anasema atamuinua Bwana katika kikao kama hiki tumekaa. Kwa nini anamuinua Bwana? Tuangalie verse 4. Inasema, he has caused his wonders to be remembered. The Lord is gracious and compassionate. Wapendwa, niliposimama hapa nikasema kuwa tangu kuzaliwa kwangu sijaona yale nimeona siku ya leo. Huwa ninaona tu kwa movies, si ndio? Kwa movies ama kwa TV. Lakini leo tumeona mtoto mdogo wa Wania anaendesha nini? Gari. Sio ni maajabu? Ni maajabu. Na hayo maajabu yameandikwa kwa Biblia kuwa Mungu anafanya maajabu. Na kila wakati anapofanya maajabu, tufungue macho yetu, tukayaona. Kwa nini anafanya maajabu?
ili tukaweza kukumbuka matendo ya Mungu, tukakumbuka ukuu wa Mungu. Mtoto huyu alipokuja hapa akiwa less than 1 year, wapendwa, najua Gogo alikuwa na kazi kubwa sana ya kumlea na kufanya kazi yake, lakini Mungu amemhifadhi mpaka amefika kiwango cha kutuandalia sherehe kama hii. Sherehe kama hii inakuanga afla ya tumdo ile kubwa, sio? Ya kupeana msichana ama ya harusi ama namna gani? Majirani, wageni, si hivyo? Watu wakikaa hivi wanakuwa wanakaa kwa sababu ni sherehe ya mtu mkubwa. Lakini ni maajabu kuwa a 1 year old girl ametuleta mahali hapa siku ya leo ili tujumuike pamoja na tusherehekee. Neno la Mungu linasema ni maajabu ya Mungu. Anapofanya hayo ni maajabu yake. Kwa hivyo wapendwa, tunapoendelea na sherehe hii, tukajue kuwa Mungu anaanza kuonesha dalili mapema. Anaanza kuonesha dalili mapema. Na anapoonesha dalili, tusifunge macho yetu. Wacha tufungue macho yetu tukaweza kuona nguvu zake, tukaona uaminifu wake, na pia tukaona kuwa Mungu anataka tukaweza kukua steadfast, tukaweza kujua mambo yake ni ya milele, mambo yake sio ya sasa tu bali ni ya milele. Na kuambia kuwa neno la Mungu linasema kuwa verse 6 anasema, he has shown his people the powers and his works, giving them the land of other nations. Wapendwa, siku ya leo tukiwa mahali hapa katika sherehe hii, katika hafla hii, sijajua historia sana ya familia hii, lakini mimi naona kama Mungu amefanya jambo kipya katika familia hii. Ama namna gani? Mungu amefanya jambo kipya. Ni jambo kipya gani? Ni kwa sababu katika kijiji chetu cha Kaptagunyo huenda hatujawahi fanya sherehe kama hii. So Mungu ametenda kitu kipya. Anasema kuwa he is giving them the land of other nations. Hiyo ni matendo ya Mungu ya ajabu. Kwa Mungu anaweza kubadilisha. Anaweza kubadilisha historia yako. Anaweza kubadilisha hali yako. Mungu anaweza tenda makubwa. Na tujue kuwa tunapoongea kuhusu Mungu, sio uwe mzuri sana ndio Mungu akuone. Sio uwe mwaminifu sana ndio Mungu akuone. Mungu ako na njia yake ya kufanya vitu. Katika kitabu cha Malaka anasema, nilipenda Yakobo nikachukia nani? Esau. Kama wangali wako katika tumbo ya mama yao, Esau wako amefanya mazuri, Yakobo hapo amefanya mazuri, lakini Mungu alichagua nani? Yakobo. So tunapoangalia Mungu, kila mmoja wetu is a candidate to God's grace. Every one of us is a candidate to God's goodness. Tuko tayari kumtazama Mungu huyu, Mungu wetu ambaye ni mwaminifu, Mungu wetu ambaye anatubariki. Neno la mwisho ambalo nataka tukaweza kuangalia ni mstari wa 10. Na hii inaenda kwa wazazi. Gogo pamoja na Agui ambao wamejitwika jukumu ya kuangalia msichana wetu. Nilisikia anaitwa Precious. Precious. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. All who follow his precepts are good. Understanding. To him belongs eternal peace. Nataka niwaachie hii kama wazazi wake sasa. Kuwa
mukaweza kumfunza huyo mtoto kumcha Bwana. Mukaweza kumfunza kuwa akiwa anajua Mungu. Kwa sababu baraka hayo yenye Mungu amesema yatakuja kutimilika katika maisha ya huyo atakapokuwa akitembea jinsi Mungu anavyotaka, jinsi Mungu anavyotuagiza. Sijui mnasema namna gani, lakini neno la Mungu linasema mfunze huyo mtoto kumwogopa Mungu, atembee katika njia zake, na hivyo ataona baraka zote zenye Mungu ameahidi katika neno lake. Kwa hivyo tunapomaliza, wapendwa, Mungu amesema atatuonesha maajabu, lakini siri ni kumwogopa. Siri ni kumchukua awe wa kwanza katika maisha yetu. Siri ni kupatia nafasi katika afla na mambo yote tunayoyafanya, jinsi tumepata nafasi hapa siku ya leo. So wacha Mungu atubariki tunapotafakari maneno haya, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ya kipekee umetupatia. Asante Baba kwa sababu ya kunyoosha mkono wako uliodari na kutuandalia nafasi hii ili tuweze kusherekea pamoja na Precious, pamoja na Agoi na Gogo wake siku ya leo, na pia wazazi wake ambao wanatuangalia wakiwa nchi za ngambo. Mwenyezi Mungu, tunajua ni wewe umekuwa mwaminifu kwa huyo mtoto Baba. Siku ya leo tunamkabidhi mbele zako, tukikuomba Mwenyezi Mungu ukaweza kumuhifadhi, umuwezeshe Baba. Tunaposherekea pamoja na yeye Baba, tunakuomba ili umshike mkono, kila kitu ambayo umeahidi kuwa ni chake Mwenyezi Mungu ukampatia. Baba wetu, wacha awe mwangaza katika kijiji chetu. Wacha awe mwangazi katika familia yake. Wacha awe mtu ambaye ataweza kuleta mabadiliko ya kukupendeza na ya kuinua jina lako Mungu wetu. Tunakushukuru tunapoendelea na sherehe hii, tunajikabidhi mbele zako tukikuomba ili usimame nasi, utuinue na utuwezeshe. Maana hili ni ombi letu kwa jina la Yesu Kristo, tumeomba na kushukuru. Amen. Kabla sijakaa chini, nilisahau tu nafasi moja, wacha niseme kidogo kuwa niliona kuna wachungaji katika sherehe. Na itakuwa mbaya sana nikikati kama tujaona ni akina nani wachungaji, kwa sababu siku ya leo hata wachungaji wako hapa kusherehekea pamoja na Fresh. Simusimame tu where you are. We see you. Wako ndani. Ni sawa. Asante sana. Karibu. Yes, asante sana. Wapi makoki ya pasta? Bebe. Watai. Owegu. Odepte. Watai. Iwegu. Idepte. Kale nagaso wa sangeresa. Vot. Pakwa. Trope. Vot. Pakwa. Trope. Yes. Ame te digo, mi gogo nega en ganar el greso en yogo. Yo me lo aldi chupé. Yeah, yeah, yeah. No, me tango tenke. Pero más que gogo, yo, yo. Yes. Yes. Yes, hey, I can't America, you go.
Yes, asante sana, thank you. I'm going to give an introduction to Chuane. Yes, so when I say, I'm with your immediate family. I'm not going to go for time. Immediate family, I'm with your brother Chuane Mayo, so over with the family. Thank you. Yeah. Tidak
Only 24 hours.
24 hours, whatever the time for the sun to set, whatever the time for the sun to rise. But you have to put it no, over your home. A movie age, a jack pool. But if black one, you can get about the andragile, she is now one year. And we are really very happy. If I were no making it on you, I'm my mama, and you are a bye bye capesa, or bye bye it more any, in my not. I would give you so cool. Bye bye. A move jagged. Jadi sih biju kiri nira, aku mampu. So macam ni johor bangun, gue kapsa. Macam itu amit aja ngoli ageng gelora kau tu nali johor testai soalnya lakuan. Testai onet ngalik aku johor. Kau kemua ageng neglectan, kiri gua mati hilang. Tuh kau kita kini, kau kau naik ni, naik. Good quiz in his soy and go. I was right, I got two lit Jenny Manaji Roboje Utan and Ibreu. Bogalak when the moon gives in Gasa, one arm good. For I was naked enough. I will salute the God Jehovah, who Tim at the Gabos. I recommend you give up for the Wood of Jehovah, not John Tool. So be it for the God Jehovah. Mereka bawa keluarga utar Jehovah, Abalex, yang masih ngong sebab itu keluarga Jehovah demi ia berurut. Yo mandai sang, yo eksei, berurut untuk keluarga. Potes tay, keluarga demi ia beratur bertemu. Kepada agogilah, agogonak cemai tapkei lepaburto. Siung itu si, ojamenge. Wahai bayi seni kuai, kami jamet apa berbuat kuah. Anak kita rurut tukul, wahai buat kuah bani demi. Congratulations, for the birthday of your daughter. Thank you so much. Yes, sana sana bele, Rudisha, Angusha, bele, Rudisha, Angusha. Asante sana, thank you. Kaki lagi aku lihat mungkin ini. Kerana tu pun lembang-undang yang lepas mu, ni mungkin ni laku mu, kurnota nebu. Ni mana? Ah, kaki lagi yang itu jumbil de. Ame cah angalale Afrika, akuba. Kami jumbil de tu pun no. Kaya kotang kau itu sak laku itu nyabu kau kuit. Kurnota laku itu kau le, aku deh. Dunia bu, pilot kau itu tau kau parak ni. Dunia bu deh, doktari. Dunia bu neyonge macam mana miro? Malam mu, dunia bu ney bara. Ini ni ya, dunia bu ney. Nas, dunia bu ney. Yes. Cenin de, dunia bu ney bara. Yes. Game ya Afrika. Uli. Ya tangko itu sahaja. Agla kuat. Nyawa ku. Uli tinggi tunggal. Kau bila kau bara balak uli tinggi. Ah, lada kan ambil tiada. Ikan itu ke emak kiri lauk lagi. Nampak lagi lagi ni dunia guna, intinya dunia guna apa? Ibe jajun, ah baba, nampi tiada. Eh, arah mukoi bate bet. Yes, kemana nama gitu? Kaki lagi agak tulis tidak tahu net, pasti jaga agak sulit. Nanti ngalang dulu saja itu. Ini, amu amune, oh iya mutai. Terus ni tema mana bapa kau ni kata tema angalio semua tunilai jauh pati deh ni jauh macam apa angalan pati deh bapa presiden mahu guna apa ni? Jadi thank you. Ame cip orang mau kiki. Oh isi yang angalio? No. Happy birthday princess. Jep cuma meni. Before your party day wishes. Ame tu mahu itu mana? Pati deh, precious. Ada yang betul mak, saya ada yang jangan.
Thank you.